Sasa huyu mume wangu mtarajiwa yeye ni mshabiki wa mpira. Katika timu ambazo ziko England ana timu yake moja mbovu sana ambayo yeye anaishabikia. Lakini kwa sababu ndio timu anayoipenda basi sina budi na mimi kuipenda. Na kwa kusema hivyo nataka kumwambia kwamba kuanzia leo basi nitakuwa na kusapoti na hiyo timu yako. Ukishinda tutashangilia wote. Na ukifungwa basi tutasikitika wote. Na kwa kusema hayo nikaona nikuandalie hii jezi yako. Timu yenye ni Arsenal jamani. Aga nasumbe sare ni vitu vya kupita.